Haya kuacha watoto. Alinitumia message. Nikakosa kuchukua simu zake. Akaniandikia message. Wewe kosa kuchukua simu zangu na hutasikia simu yangu tena. Simu yenye utasikia ni watoto utakuja mazishi. What? Yeah. Kaniambia hutarudi, wacha nikuonyeshe venye utarudi. Na nisikia kama nimepigwa gumi ya mgogo, lakini kuja kugundua haikuwa gumi, ni panga ya shoulder, left shoulder. Yeah. Yaani venye nilikatwa, hiyo ni sensi ikaisha. Husikii uchungu yoyote. Juu mahali aliondoka na huyu mwanamke mwenye alikuja, alipofika mikono yangu tu ilianguka hivi yote chini. Asubuhi mimi huamka, nampea breakfast, namsaidia kumpea chakula na chai. Kama pia lunch sasa hivyo. Kama kuna nguo mimi nafua, the same case sometimes namvalisha. Now, in Nyeri County, you use your hands to pluck tea. And it is in such a tea plantation that our guest today, Lucy, met her fate from a man that she once loved and called a husband for 14 years. Today, she can't use the same hands to pluck tea as she used to because they are injured by the same man. Probably worse could have happened. This is Lucy's heartbreaking story right here on Tuko. My name is Kingori Wangeshi. Asante sana Lucy kutukaribisha hapa nyumbani na pole kwa yaliyokupata. So utatuelezea kilicho kufanyikia. Lakini kwanza tujuane na huyu Lucy ni nani, mama watoto wangapi, hapa ni wapi, unafanya nini, kwani mko wangapi? Maswali ni mengi. Basi twende. Okay. Asante. Naitwa Lucy Jabi. Mama wa watoto 4. Wasichana wote. Nimelelewa katika familia ya watu 11. Hapa tunaita Udhaya, kaunti ya Udhaya. Kaunti ya Nyeri. Yeah. Wewe ni namba ngapi kwa hao 11? Niko wa mwisho. Wewe ndio last born? Yeah. Atuko mapacha. Mko mapacha? Atuko mapacha, nasimamia namba 11 and 10. Namba 10 na 11. Yeah. Haya. Mwenzako wako wapi? Mwenzangu ako ashatoka, ameenda kibarua. Lakini ni deaf and dumb. Yeah. But hakuna hana any other disability, ako sawa, ukipatana na yeye huwezi jua. Okay. Yeah. Ameenda kibarua. Okay. Tuko hapa kwa sababu tulipata ujumbe ya mikono yako kilicho kufanyikia. Lakini kabla tufike kwa hiyo siku, hapa ni nyumbani, sio? Nyumbani kwa nani? Hapa ni nyumbani kwa mamangu mzazi. Ulikuwa umeolewa, sio? Kwa miaka mingapi? Nilikuwa nimeoleka kwa miaka 14. Sasa umerudi nyumbani. Sasa nimerudi nyumbani. Kuna sababu, sio? Haya, tuanze pahali mlipokutana na bwana yako, aliyekuwa bwanako. Mlikutana namna gani? Okay, tulipatana tu hapa. Hapa tu area hii ya nyumbani. Nilikuwa nafanya kazi tu hapa area. Tukaongea, tukazungumza, tukaelewana. Na tukaanza familia. Wakati mlipoanza familia, ulipelekwa kwa wazazi wake na yeye ulimleta kwa wazazi wako? Nilimleta. Yeye ndiye alitangulia, nikamleta. Na mimi nikampeleka nyumbani. Akanipeleka kwa nyumbani. Yeah. Mlipokelewa namna gani hapa, walimpokelea namna gani, na ulipoenda kwao ulipokelewa namna gani? Haya, nilipomleta hapa. Hapo kitambo, hapo awali alikuwa na bibi. So aliulizwa maswali kadhaa na akasema yeye arudiane na huyo bibi wa kwanza. Ako ready kumove on. Juu hata huyo bibi mwingine asha move on. Na wakaelewana. Ikasemekana ni sawa. Nilipoenda kwao nyumbani, walisema it's okay. Juu hata hakuwa kulingana na vyenye huyo alikuwa amesubona na huyo bibi mwingine. Walisema wako okay. Yeah. Kwa mtazamo wako, ama wakati huo ulisikia walikuwa wanasumbuana kwa nini? Yeye alikuwa anasema huyu bibi alikuwa mzee kuliko yeye. Alikuwa alimfishia kitambulisho. So alimdanganya. Lakini alikuja kujua hatimaye
wakiwa wameunda familia. Kujua yeye alikuwa bodi kumuliko. Yeah. Okay. Tuachane na huyo. Wewe ndio uko katika picture sasa. Tupe picha ya vile maisha yako ya ndoa ya 14 years ilikuwa. Ya 1 to hivyo, yani ndio tuelewe marriage yako ilikuwa namna gani. Okay, haya. Marriage yangu kutoka hiyo tulioana yeye 2010. Kutoka 2010 hadi 2014 ilikuwa poa. Kutoka 2015 tulianza kusumbuana. Ukimuuliza hivi, yani hata ukimuuliza jambo lolote, wewe huna ubaya. Venye na kujibu, hiyo inakuonyesha huyu mtu ako na hasira zingine. Alikuwa anafanya kazi ya boda. Najiuliza sasa hii yote imetokea huko kwa barabara ama ni nini? Wewe unanyamaza. Therefore ndio unamuuliza na mbona jana uliongeza hivi na hivi? Kwani nilikosea wapi? Mimi sijaongea vibaya. Kuna mahali labda nilikuwa na mambo zangu na nikakosa kuelewa, nikakujibu tu vibaya. Kama ni tu wale tulikuwa nao huko kwa barabara. Nikamwambia hata kama ni hivyo, juu tulikuwa na duka. Mimi customers niko na wao hapa, si tunasumbana na wao na kuletea zao. So si mpoa kwa wangu. Sielewi chenye kinakufanya wewe unakuja kuniongelesha vibaya ama unaleta tuheshima twingine hapa madharau hivi. Sielewi. Sasa tulikuwa tunaanza hivi tu kuzozana. Pengine unamuza kitu anakujibu tu the same. Unaona unaongea tu matope. Unamnyamazia tu wewe na unaenda na kazi zako. Sasa akiona wewe umejam, itakuwa vita. Itakuwa kisapo. Sasa wewe ukikasirika itakuwa vita. Yeah. Na wakati anakupiga ulikuwa una raise alarm, unasema nyumbani kwamba anakupiga ama kwao unaongelesha watu wao? Mimi sijawahi sema. Juu ukimuongelesha mara hiyo tu anaendelea kufanya hivyo, ukimuuliza mbona anakushapa ama kwani hii doa ni doa ya kishapo kila saa ama ni nini? Anaanza kusema kwani nini huwa natumia? Nini huwa inanisika nikushapa? Hata hiyo pombe sitakuwa nakunywa. Most of the times alikuwa mrefu. Hiyo pombe sitakuwa naikunywa. So anaenda after maybe 2 weeks ama maybe a week anarudi kwa pombe tena. Then alikuwa anasema pombe ndio inamfanya. Lakini nilifika hapa nikamwambia si pombe. You know everything. Hivi unataka kusema pombe ndio inakufanya hivyo. Na wewe mbona hauko unasema? Sasa mimi nilikuwa naona sasa ukikuja kusema nimekuja hapa nimeketi. Tumeketi tuongee kuhusu ndoa, si ndio? Na hiyo ndoa unarudi kwake. Nikaona si nilikuwa imbika tu. Nikaona hapana, hakuna haja ya kutoana usi. Sasa tuzungumze sisi wawili tusolve tuendelee na maisha. Yeah. Lakini hata mkisolve bado ilikuwa inajirudia. Hiyo vita na hata maybe hata mwezi kama 5 ama mwaka inajirudia. Yeah. Si ati ni ile ya throughout. Okay. So ulikuwa unamfunikia. Yeah. Mkapata watoto, mkabarikiwa na watoto? Tulibarikiwa na watoto. Ngapi? Tuko na watoto 4, lakini nilienda na mmoja kwake. Huyo first born. Hao wengine 3 ndio tulibarikiwa tukiwa pamoja. Relationship yake na huyu first born ambaye ulienda na yeye ilikuwa namna gani kama baba na daughter? In fact relation ya huyo mtoto na yeye ilikuwa poa kabisa. Hata hugedhan ni step father. Yeah. Okay. Isipokuwa pale akiwa I think form 2 ndio alimwambia siku moja. Akamwambia, unajua kwa nini birth certificate yako huwa inasoma Njambi? Akamwambia hajui. Haita huyu mwingine mdogo, unajua wewe birth certificate yako inasomanga aje? Inasoma aje? Kirago. The dad now. Akamwambia wewe unajua kwa nini? Hapana. Akamwambia ninasoma hivyo sababu mimi si babako. Kuanzia 2015 mpaka hapa juzi umekuwa mkiishi namna gani? Tulikuwa tukiishi tu kusubuana hivi. Juu hata kuna mahali kazi ilifika. Hata 2021 kazi ikaisha. Kazi yake? Hiyo ya duka. Ndio duka. Na tayari mpaka hiyo gari alikuwa ameuza. Hakukuwa na job nyingine. Tukarudi kwa majani. Na sio yetu hatuna. Kwa mashamba ya yenyewe.
Hali ya nyumbani, nani alikuwa anatafuta unga? Nani alikuwa breadwinner? Wakati huo tulikuwa tunafanya kazi pamoja. Tukienda tunashona manjani, tunaliganisha. So pesa tukishukua sisi tunafanya kazi pamoja. Lakini kabla ya hii duka iishe, alikuwa amechukua loan. Na nilikuwa nimetoka. Sikuwa kwa hiyo boma. Na tulikuwa tumetoka mpaka watoto wote. Sasa na ilikuwa around December. Nakumbuka ilikuwa December. Sasa kurudi huko nilipata kuna loan. Nikienda nikafali hiyo duka ile yenye ilikuwa imebaki. Nikajaribu kufari. Nikaona hii pesa naambiwa ilishukuliwa. Sioni mahali imewekwa. Nikajaribu kumuuliza. Yaani naona ananidanganya. Na nikamwambia the reality. Hakuna hiyo pesa juu nimefanya hii kazi kwa muda mrefu na naona hii kwa hii duka. Either uniambie ukweli chenye ulifanya ama kama si hivyo mimi hiyo loan sikusaidii. Na hii kawa hivyo. Ilikuwa pesa ngapi? Kwa ya 1000. 1000? Nini 100,000. 1,100. Yeah. Na alikwambia alifanya nini nayo? Alikataa kusema. Yeye alisema iko kwa duka. Lakini nikivalue hakuna. Yeah. Ukivalue duka ulikuwa unaona kama pesa ngapi? Nilikuwa naona 38. Yeah. Okay. Sasa tukuje kwa hii siku ambayo imefanya tufike hapa. Nini kiliendelea? Kabla tufike hapo, nitakurudisha nyuma kidogo. Kuna wakati last year. Ilikuwa May last year pia. Kitu I think date 7 hapo. Nilikuwa nimetoka. Wakati nilikuwa nimejaribu kuongea na mother-in-law. Nikiongea na yeye alimuendea wakaongea na yeye kivyao. Na yeye akamwambia hakuna chochote kinabadilika. Chenye amesema ndio kitafanyika. Yeye alikuwa anasema tutafanya kazi pamoja. Nikamuuliza tutafanya kazi aje pamoja? Wewe unachukua pesa yote. Mimi silewi, sikunywi sigara, sifuti sigara. Alafu tukae aje? Mimi niko na mahitaji yangu. Na kuna tena mahitaji mtoto anaweza kuitisha na yeye hawezi muitisha. Nitakuwa nakwambia kila kitu. So hiyo mimi sitafanya. Na tena hii loan haijaisha. Mimi hiyo silipi. Kama unasema tutafanya kazi pamoja, hii loan ikiisha. Loan ikiisha ni sawa. Sijakataa. Yeye akasema kuna kitu atafanya nini? So mimi ilinibidi nitoke. Ukatoka kwa hiyo boma. Nikaacha watoto. Ilikuwa holiday. Nikaacha watoto. Kuacha watoto. Alinitumia message. Nikakosa kuchukua simu zake. Akaniandikia message. Wewe kosa kuchukua simu zangu na hutasikia simu yangu tena. Simu yenye utasikia ni watoto utakuja mazishi. What? Yeah. Hata hiyo message iko. Iko? Yeah. Uko nayo? Yeah. Hii kitu ikanisona kulikuwa kitu around saa 4. Saa 3 saa 4 hapo. Kulikuwa kumetanda mvua. Ya mchana ama usiku? Usiku. Na mvua ilikuwa imetanda kabisa. Nikashindwa sasa. Hii message venye imeandikwa. Na mvua sasa imenyesha. Hata wakipiga dudu kuna mtu atasikia kweli. The first mtu akupigia na kutumia hii message ilikuwa mamake. Nikatumia mamake, nikamforwardia na brother yake. Lakini brother yake ndiye alinipigia akiwa wa kwanza. Kaniuliza mama Koi, wananitanga mama Koi. Ati umesema nini? Nikamwambia sio mimi, ni brother yenu amesema hivyo. Wakati huo ulikuwa wapi wewe? Nilikuwa sasa huko. Ulikuwa hapa nyumbani? Kaniuliza ati amesema aje? Hivyo nimeandika ndivyo amesema. Akaniambia huyu anafuta bagi. Lazima awe anafuta bagi. Akaniambia washa, akakata simu. Kukata simu nikapokea mamake. Kaniuliza mama kwa hiyo ati umesema nini? Kamwambia sio mimi, ni mtoto wako amesema aje? Hivyo. Ako wapi? Akaniuliza wewe uko wapi sasa hii? Mimi niko kwetu Kihuri. Akaniambia sawa. Yeye aliniambia sawa, hakuniambia gonja, aliniambia sawa. Lakini kama waliongea ama hakuongea, hata brother yake hakuna mmoja alinipigia akaniambia tumesofu ama hatukusofu. Ama tumejaribu kuendea watoto ama nini. Jaribu kuforwardia watu kama 5. Na wengine wakaniambia hiyo inafaa kuwa police case. Lakini kajibu sasa usiku naenda police case, naenda kwa police station gani sasa hivi? Akasema tu acha tugoje, si niliwaambia. Hakuna mtu atanibre.
Kagojea asubuhi yake. Kajaribu kupigia mwanamke mwingine alikuwa tu area. Kamwambia hebu enda huko nyumbani uniangalilie wenye wako. Kaniambia hata wako kwa majani chai wote. Hiyo nini nikaona iko sawa. Lakini kitu hiyo inanisumbua tu. Sasa baada ya siku 3 hivi akaniandikia message nyingine. Aniambia wewe wacha kushida ukinitumania. Chenye nimesema hakuna mwenye atanibadilisha. Labda tu wewe. Na ni siku zinaendelea kuisha. Siku ziko karibu kuisha. Kwani alikuwa amekupa ya kutenda hiyo kitendo hakuwa amesema. Lakini anasema yeye kuna kitendo atatenda. Na siku ziko karibu. Nikakumbuka ile message ilikuwa pale mbele. Nikaona inaweza kuwa ni ile message. Sasa hii message ya pili nikaambia brother yangu leo nitaenda kwa police station hiyo ya huko kwao. Akaniambia hata utaenda peke yako, nitakugive a company. Na si yako na nduthi, tukaenda nayo. Tukifika huko police station tukapeana story yote. Askari mwenye tulipata ni Mkikuyu. So kuchukua hiyo message kusoma kakasirika ile baya sana. Kapeleka OCS. Wakaanza kusema tutamwendea. Tukajaribu kujua kutafuta mahali yako kuulizia. Tukajua kwa area. Na akaedewa. Na tukifika huko station kuna watu yani hatuko tunakaa kwa home hasa, tulikuwa tunafanya kazi tulikuwa tumepewa nyumba kwa mtu mwingine. Juu kwa yani hakuna majani chaba ni kidogo. Ni kukaa tu. So tumepewa nyumba na shamba, si bora tukae huko na tushune majani. Sasa tulikuwa tunakaa mbali na nyumbani. Mwenye alikuwa huyo mwenye shamba alikuwa tu area. Kulikuwa mkutano walikuwa wamekunja huko area ya kwao. Juu anakaanga Nairobi. Akaambiwa venye kumeenda. Alikunja. Si alimtoa. Alimtoa. Sasa walisema tuongee. Nikawaambia mimi siongee. Siongee naye. Kulingana hizi message mimi nataka nipewe watoto. Niondoke na wao. Watoto na nguo zao. Nitoke. Sasa nao wanasema hapana, na yeye alisema si watoto walikuwa wanaua. Yeye alikuwa ananijua. So unaona? Sasa usiasi mwenye alikuwa huko. Unajua kuna pesa nayo ni ile. Ni nyingine kitu kingine. Alishuka hongo. Hiyo maneno ikaisha. Kutoka sasa hiyo siku tumerudi kwa hiyo boma. Ulirudi huko? Ilibidi nirudi kulingana na sasa si wamesema wataongea. Na huyu mzee pia akasema hata kama sitaongea na wao leo, nitatafuta siku nitatoka Nairobi nikuje niongee na wao. Sasa huyu alikuwa banangu. Alianza akienda kulewa, anaingia tu kwa nyumba saa 6, saa 5, saa 6 ya usiku. Tunampea chakula na chai. Kuliko akure anaanza story. Namwambia na masaa imeenda. Tunafaa kulala. Asubuhi watoto wanaenda shule. Kwa nini anaamsha kila mtu? Watoto unajua mimi ndio nitaamka. Ndio ya kutayarisha watoto. Na nikiamka nitarudi kwa kulala tena. Nitaenda wapi? Kazi. Nitaanza kazi zangu. Akamwambia itabidi twende wapi? Ama nikuache. Sasa uniaje mimi nilikuwa nimelala wapi? Sikatai huko umelala, lakini silikuwa ilikuwa kwa sherehe. Kwa sherehe zako. Anasema unamuongelesha vibaya. Wewe unanyamaza tu. Anaanza kukwambia, "Fanya hivi, chukua simu, pigie yule OCS, huyo OCS wako." Sasa alikuwa hata amenikinimiwa wangu. Chukua simu, pigie huyo OCS wako, huyo OCS mwenye mwambie nataka kukupiga. Nimetoa vita kali sana. Sasa niambie ni saa 6 mmeanza kusumbuana. Sasa the whole of that month, hiyo ilikuwa hiyo ilikuwa May ya last year. Nikajiuliza sasa tutaishi hivi? Kienda kulewa vibonile, pigia usilezi wako wanikujie. Siku ile nyingine simlikuwa nipeleka nini usara na brother yako. Mlikuwa mnipeleka huko mkitaka kunigawa nini? Wakati tulikuwa na duka, mbona hamkuwa mnanipeleka? Juu sasa sina pesa, ndio mnanipeleka huko. Juu sina chochote. Na mimi sitawahi sikizana na huyo brother yako. Hata nikipata na yeye town, mimi hata sitakuwa namsalimia. Na kama nitamsalimia, nitakuwa namsalimia haifai ya Mkikuyu kama simjui. Wakati si yuko, anaambia watoto, mimi sitakuwa naongelesha huyo andiko yenu. Sitakuwa amenipeleka huko polisi.
alikuwa ananipeleka huko kwa nini? Angewasomesha. Sasa unaona anaonyesha watoto alikuwa alifanya vibaya. Sasa nikajiuliza hii maneno itaendelea hivi mpaka lini? Kila jioni ama after 2 days, mnamaliza maybe 2 days ama 3 days anarudia ile maneno. Nikasema, washa ilikuwa free board, ilikuwa amewekewa board, sio nini hii ya kuulishwa. Unaona ile anatoa ya cash bill. Kasema hii kitoka mimi wala nitatoka. Na sitamwambia, hata sitamuonyesha ubaya yote, lakini yote in too much. Na nikirudi sitarudi wapi? Kitoka sitarudi kwa hiyo boma tena. Na enough is enough. Na sitachukua mtoto yeyote wa shule. Wenye wako shule wabaki huko, nitachukua huyu mdogo hakuwa ameingia. Na hivyo ndivyo nilifanya mimi. Ilikuwa Monday. Sasa ilikuwa June. Tarehe 3. Last year, 2024. Last year, yeah, 2024. Vile ni ile stress ya unajiuliza maswali mingi sana, utaanza wapi? Utaenda kumchukulia hatua gani? Juu si kulikuwa na hii hatua nilikuwa nimeenda kumchukulia akatolewa. Nilikuwa najiuliza sasa nitaanza wapi? Sasa siku hiyo Thursday nikaamka asubuhi na mapema. Nikaenda mpaka kwa sasa sikuenda hiyo station. Hiyo yenye nilikuwa nimeenda. Nilikuwa naenda kwa chief wa kwao. Huyo hapo kwa hiyo chief ndio tu kuna police station ingine. Hii ndogo sasa. Police post. Tukapata chief wako kazi. Na hata assistant wako. Mwenye alikuwa ameashiwa ni inspector. Ndio tu alikuwa anafanya kazi yote na wazee elders. Ndio tu walikuwa wanafanya kazi. Nilipomwambia hata hakuna kitu mimi niliandikiwa. Alinitisha simu. Akaniambia hii watoto wanafaa kuwa wapi? Shule. Na sana huyu wa form 4. Mimi nilimwambia nilikuwa nataka niende nisimamiwe, nitolewe nguo za watoto na vitabu, alafu nijue mahali nitapeleka watoto transfer. Juu hata nikienda transfer nitaitishwa vitabu za hiyo shule nyingine warudishe. Haya, nikasema tukaongea naye akaniambia sasa watoto wanafaa kuwa shule. Sasa sana huyu wa form 4. Simu yake ikakuwa mteja. Haya wazee pia wakaitwa na huyu inspector akawaambia story yote. Tawa akasema huyu hafai kuandikiwa barua yoyote. Anafaa kuitwa hapa. Sasa mimi niliacha namba yangu na yake. Alipatikana kitu saa 3 ndio simu yake ilifunguka. Ya usiku. Tukaenda. Mimi nilijipata mimi na bwana pia aliniwa company. Nilijipata tu na yeye. Lakini unajua hata hatukuwa tunafikiria ati kuna mahali naweza kuwa ameita watu. Alikuwa na mamake. Alikuwa na bibi ya kazini yake na alikuwa na anko yake. Alikuwa sasa wote walikuwa 4. Mimi nilikuwa tu na brother yangu. Tulipoingia inspector aliwasomea venye tu nilikuwa nimemwambia. Yeye alipoanza kuanza maneno yake akaambiwa hiyo maneno ukitaka kujue hiyo utaileta siku nyingine. Leo tuna solve hii ya watoto peke yake. Wakajaribu kunionyesha mpaka Madainiro juu nyumbani kuna hiyo nyumba yake, niende nyumbani. Kawaambia hapana. Ninaenda huko wapi kwa nani? Mimi sitaki mahali tunahusiana na yeye. Hapo ndipo sasa ilinibidi mimi nichukue nini? Nikodi nyumba. Juu amesema akona nini? Hana shida na sisi. Sasa nikanibidi ni kodi nyumba huko. Na tukakaa hivyo. Hakuna mtu anaongelesha mwingine. Sasa umeanza kujikalisha na uko na watoto. Niko na watoto. Huna cha kuwapea juu huku lady. Huna chakula, huna mpaka pesa ya nyumba. Ni kuhaso. Ilikuwa hata wakati wa Julai. Julai hakuwa majani chai. Haikuwa gipoa. Ufanye aje? Nang'ang'ana tu. Ukipata kibarua ni sawa, ukikosa ni sawa. Lakini hakuna siku hata moja walilala njaa. Ulikuwa unafanya kazi gani? Unashuna majani, unafua. Yaani unaingia sasa kwa nyumba, manyumba ya watu unawaambia nataka kufua. Kama una kazi nataka kazi ya kufua, kama ya kulimia hata doma, yote inapatikana. Tukaendelea hivyo. Tena kuna wakati alikuwa amekuja kwa nyumba. Ilikuwa December sasa last year bado. Akakuja. Alikuwa tu hata gonga. Nakuja tu anaingia kwa nyumba. Unaona mtu amesimama kwa mlango. Nashtukia hii. Hai. Hata hakuna mtu alimgongesha, tulimwangalia tu hivi sote, tulikuwa tu kwa nyumba. Tulikuwa kitu hapo saa 1 hapo ya jioni. Lakini kuna najiuliza sasa amekujia nini ama anataka kusema nini.
Hadi alisema nimejileta sababu hata nikijaribu kutuma watu wewe unaambia nitulie. Sasa hiyo alikuwa anatuma watu kwako. Yeah. Yani na ujumbe gani? Apologize, apologize na nataka nitulindiane. Niende kwa boma, nirudi kwa boma. Si ati tukae tu hapo. Niende kwa boma. Mimi na watu nawaambia vizuri. Sikatai ati sitarudi. Lakini ngoja nifanye nini? Anipe time here. Sasa yeye anaanza kaniuliza, hiyo time unasema ndio nataka nimekuja kujua ni time gani. Nataka kupewa muda gani? Nikamwambia sasa hiyo time unauliza mimi siwezi jua ni time gani. Juu sitajua nitachukua muda gani kuhilo. Hapana, labda kuna vinye unasema kuna maneno mengine uko nayo lakini unataka kusema ndio unapitia bali. Acha kusema ati unataka kupewa time. Kama urudi useme urudi. Yeye akaona siongei, akaondoka. Hiyo tu siku nikapigia yule anko yake walikuwa naye, nikamwambia. Nikapigia chef nikamwambia. Na asubuhi yake nikapigia mamake. Nikamwambia nataka uniuzie fulani ni nini anakuja kwa nyumba. Si nafaa ningoje barabarani ama tumane vile tu anatumana. Juu mimi siendi kwake, situmi watoto mpaka food, nini anakuja kwa nyumba. Na mamake akamwendea. Na wakaongea na akasema hiyo maneno hata mimi nimesha na sasa nitampea tu masho. Ningoje hiyo time. Tukakaa. Akaona na huyu mtu ni kama ameamua kunisumbua sasa mwaka huu. March ilikuwa the 21. Akakuja tena kwa nyumba. Lakini alinipata nje. Kanisalimia sikumsalimika. Mara pili. Akaona huyu mama sasa. Kaniambia sasa umeninyamazia hata hujui nimekuja kufanya nini. Kamwambia si nimekuja kufanya, mimi hata sitaki kujua. Urudi tu mahali umetoka na uende na vitu zako. Alikuwa na nini? Alikuwa amebeba kabagi, ilikuwa na unga paketi moja na mkate. Ananiambia sasa mpaka hii hutaishukua. Mimi kamwambia hata sitaki kujua hata chenye umebeba na hata chenye ulikuwa umekuja kufanya. Niliniambia mimi sikuwa na ubaya, nilikuwa tu nimekuja tuongee. Kamwambia sio huku, wewe nenda. Na akaondoka akaenda. Lakini alikuwa anasisitiza sana mpaka nimpatie birth certificate za watoto. Nikamwambia simpati. Na kama anataka nikamwambia kama unataka nikupatie nitakupatia mpaka nini? Watoto. Siwezi nikupatia birth certificate alafu mimi nisubuke tena nikikuitisha. Akaniambia kama umeamua hutarudi hata hiyo majina iko kwa hiyo birth certificate uondoe majina yangu. Na nitazikujia kesho. Lakini mimi sikumpea. Hakuzikujia tena. Sasa nimekwambia ni story sasa ya March this year. Na tukakaa hivyo, hakuna mtu anaongea na mwingine. Ikafika date 1. Tuani watoto, unaona watoto wanaongea na wao. Hata watoto walikuwa wanamtembelea, lakini sio sana hivyo. Yeye tu maybe wakifika na huko anawaambia kujeni. Sasa akawaambia kuna avocado mkuje. Sasa walienda watatu, huyu binti hakuwa. Walienda watatu. Mimi nilitoka nikawaza. Niliacha kama wanajitayarisha na mimi nikatoka nikaenda kutafuta tu kazi. Nikasema hata kama ni sikukuu naweza fanya tu kazi. Tunahitaji pesa. Nilikuwa nimeenda kufua. Akauliza watoto mama yenu wako wapi? Hatujui mahali ameenda. Okay, ni sawa. Mimi chenye alijua chenye waliongea na watoto sijui kutoka hapo. Kitu saa 3. Kitu saa 3 nilishtukia mtu kwa mlango. Saa 3 ya mchana ya usiku. Hiyo tu first May. Kasikia kuna mtu kwa mlango na nilikurusha amerusha mlango kuangalia anaingia. Ameshikia mlango hivi. Mmesalimika. Kwa ile kushituka hakuna mwenye alimuongelesha. Hao wadogo walikuwa wamelala, sasa tulikuwa tumebaki na huyu wa grade 8. Hakuna mwenye alimjibu. Hamtasalimika. Hakuna mwenye alimjibu. Akachukua kamtungi ilikuwa tu hapo karibu, akasema hata nimejipea kiti. Akaketi hapo. Nikapumua kiasi halafu nikatuliza. Kaniambia, nimekuja kujua hiyo maneno yenye unatumana
Sasa nimekuja kusikia kutoka kwako. Kamuuliza maneno gani nimetumana. Si ulikuwa umetuma hasa huyo anko yake. Si ulikuwa umetuma huyo anko. Idanisha naye tena. Nisikia tu roho imekata kabisa. Lakini hata huko kwa barabara sikuwa nasikia hiyo kitu. Lakini nilikuwa naenda tu tukiwa bali. Lakini kurudi nisikia nitarudi naye, nikamwambia huyo anko, nikamwambia unanizidikisha. Hatutaenda yeye. Naye akaondoka akaenda. Kufika kwa nyumba, kapata huyu mtoto wa grade akaniambia, mama unajua aje? Dadi alikuwa amerudi hapa. Ya kitu ikanifanya ni jam kabisa. Nikajiuliza, si ameniacha huko? Alikuwa amekujia nini tena? Sasa mimi tayari nimefunga mlango, ilikuwa na shuma mbili ya chini na ya juu. Nikajiuliza, nikachukua simu tena. Nikapigia huyo anko yake, huku tulikuwa tumetoka. Kamwambia unajua aje? Nimeambiwa hivi na hivi. Mimi sikumuona, ni venye nimeambiwa. Ananiambia wewe fanya hivi, be safe. Tungoje Monday. Juu tuliongea tukasema Monday tunaenda kusofu mpaka shift na ndio nipewe peace board. Haya, kumbe huyu mtu alikuwa kwa plot. Lakini hatukujua. Hata wakati nawaambia kwa herini, ako tu area. Na sijui. Na hata sikujua. Juu nilikuja sasa kujua after kupeleka mtoto shule, nilimpata kwa hapo next year shule kuna kakioski. Nilimpata hapo akiwa amekalia mfomu kama hii. Alikuwa anakunywa soda ya Crest hiyo asubuhi yote kitu saa 2. Venye alikuwa amevalia, alikuwa na jacket mrefu. Nikaona huyu mtu venye amevaa. Nataka kuniambia ni vile tu alikuwa amevaa kweli amevaa leo? Hapana. Kwa bahati mbaya vile tu unageuka nikaona hata jacket yenye niliona mpaka hiyo ingine ya ndani iko kwa mwili. Kusema huyu mtu alikuwa wapi? Hakwenda nyumbani. Na hiyo haikunisumbua. Na nikapeleka mtoto shule na nikarudi. Lakini sikurudi kwa boma, nilikuwa nimejitayarisha niende na mimi kwa kazi zangu. Nikifika huko na shuna majani nikaambia huyo mama huko na leo sisikii kufanya kazi. Nitafanya juu nahitaji pesa lakini venye nasikia niko na wasiwasi yenye sielewi. Kanisa kwa nini mama huyu amesema hivyo? Kamuelezea hadithi yote ya jioni ya usiku yenye ilikuwa na asubuhi. Na sasa asubuhi nimemuona. Lakini sikuwa najua ako area. Hiyo ya usiku sikumwambia, yani hiyo wakati watoto wanaenda shule hiyo sikumwambia. Lakini nimempata kwa barabara, hiyo nimemwambia. Na venye nimemuona, nimeona kama tu ni vile tu alikuwa. Kaniambia wewe hakuna kitu kibaya kitakufanyia, kitakufanyika. Wewe fanya hivi, wewe tu kwa kazi. Kamwambia hata siwezi rudi. Narudi kwa nini? Lakini niko naenda tu step maybe step kama 2 hivi nasimama. Nasikia tu siko comfortable hata kidogo. Sasa ni hii siku ambayo sasa hiyo ilikuwa second. Hiyo siku. Nikajiuliza na nini sasa hii inanisumbua hivi. Haya, huko niko na shuna majani. Kijana wa huko na yeye ako na majani yake. Sasa alikuwa anaenda majani yake. Sasa alimfuata lakini alikuwa anaenda kwake. Akaniambia mama kuna kutoka yani ile time ulitoka mahali ameniambia ulitoka nafikiri umeshuna kama line 2. Nikamwambia leo nimesema ni hata mimi niangalie huko na huko sijawahi huko ng'ambo. Unajua sikujui huko ng'ambo za kule. Sasa leo nijiangalilie. Niambia hapana kuna kitu inakusumbua. Nikamwambia hapana. Mimi tu leo kujiangalilia ni mapema sana. Lakini ilikuwa saa 2. Hapo around saa 3 hivi inasalia. Kaniambia unasema ni mapema. Sasa hivi ni mapema. Na leo itakuja hapo saa 8 saa 9. Wewe hujui chenye unasema. Nikamwambia baada nikuulize. Huyo pia alikuwa ameshamtuma. Nikamwambia hebu na nikuulize. Mbona jua nakutumaga kwani hurudishi ile habari yenye nakutuma? Kanisa kwa nini? Maybe wewe hurudishi unaenda kumwambia kumfurahisha ndio ununulie pombe. Na kama hivyo ndivyo unafanya, lakini umenikosea. Kaniambia hapana. Mimi huwa nafikiria habari yote yenye unanituma venye tu umenituma. Kamwambia hapana. Kama ni hivyo, hangekuja kwa hivyo anakuwa anakuja kwa nyumba. Sasa tukaanza hiyo kuongea hiyo story sasa. Nikamweleza mpaka ya usiku. Vile usiku alikuja. Kabla hata tufike ati nimweleze sasa ya asubuhi huyu mtu mbele yetu. Badala ni kuongea.
Kwani mmenyamaza? Endeleni. Kwani alikuwa anakutrack kama na kumonitor, alikuwa anakutrace? Sasa mahali nimemwasha, alichukua, anajua mahali sasa ameniangalia vile akajua vizuri huwa nimechukua majani chai mahali fulani. Sasa amejua vizuri, ameenda huko. Yeye akapitia njia nyingine. Ya shamba ingine. Sasa alitoka upande wa chini. Akatupata hapo sasa. Ndiye alisema, then tu na hiyo story hata mimi nisikie. Sasa yani amekuja kama na ubaya. Hata vinya naye sema unasikia nikakona ka ubaya. Mimi nikasimama tu. Jua hata hakuna mtu alikuwa amemuona. Haya. Pia huyu kijana akaanza kumbagaisha hivi, kumpeleka round hivi, kumwambia umetoka wapi? Kwani hata huku hakuna mahali umegusa mpaka majani chai kasikika? Na umetoka wapi wewe? Huko kote hakuna mahali nimekuona. Yaani anajaribu tu kuona kama atatulia. Juu anaonekana akona sasa hasira. Akaanza kumwambia, hii majani imemea. Chukua kikapu pale tushune. Hii ni mingi sana. Mpaka huku kunataka watu. Na unaona mahali iko. Hizi siku hakuna siku. So wewe uchukue kikapu na unajua unashunanga sana wewe. Tuende tukashune. Nikamwambia basi katai, hata kikapu mahali iko hata mimi najua. Na nikitaka kushuna nitaendea kikapu. Wacha kwanza tuongee na nani? Na mama yangu kuna kitu nataka tuongee. Mimi niko najaribu kuongea na huyu jamaa na kidore. Asiondoke. Yaani sijui ni nini ilishika nikasikia hapa kuna kitu. Ngua namjaribu unamfanyia hivi na hii kidole ya right. Asiondoke. Lakini yeye alijaribu akaona imezidikana, acha tu nifanye nini? Niondoke. Sasa ameondoka. Akaniuliza, mama yangu nataka hivi niambie hivi. Yaani maneno ya nyumba yetu lazima lazima tuwe watu wawili watatu ndio tuelewane. Nikamuuliza nini tena imekupata? Wewe si ngoja nini? Made. Niambia sitagoja. Nataka uniambie hatuwezi ongea sisi wawili tuelewane. Kamwambia mahali imefika. Hatutawahi tena ongea tukiwa wawili na wewe. Juu tumeongea muda mrefu ukaniona mjinga. Na juu mimi sijui kama niko mjinga, acha tuongee sasa na watu watusaidie. Na mimi nikamaliza hiyo maneno. Kaniambia niko na swali lingine. Nikamwambia haya niambie. Nataka uniambie kama unarudi. Kamwambia sasa sisemi sirudi. Lakini kama nikulazimisha hapana. Mimi utagoja ni hilo. Lakini kurudisha kulazimishwa hapana. Kaniambia hutarudi, wacha nikuonyesha venye utarudi. Nikajipe shughuli. Nikaanza kupita. Hata sikuchukua hiyo kikapu tena, niliondoka bila kikapu. Nikutoroka. Pata tu nimefikiwa. Na nini? Amenifikia? Nijipata sasa chenye najielewa nilikuwa nimeketi kwa kijani chai. Kutoka hapo siwezi nikakwambia iliendelea nini. Lakini najua vizuri hapo nilipiga duru. Na nisikia kama nimepigwa gumi ya mgogo, lakini nilikuja kugundua haikuwa gumi, ni panga ya shoulder, left shoulder. Hapo ndio nilisikia ushugu kama nikajiuliza, ni boni yangu imetokelea juu ama ni panga nimegonga na upande wa kushika ama ni nini? Hiyo ushugu nimesikia, lakini kutoka hapo siwezi nikakwambia kuliendelea nini. Ukapoteza fahamu. Yaani venye nilikatwa, hiyo ni sensi ikaisha. Usikii ushugu yoyote. Lakini duru napiga. Ikafika mahali nikaacha mpaka piga hiyo duru tena. Juu mahali aliondoka na huyu mwanamke mwenye alikuja, alipofika mikono yangu tu ilianguka hivi yote chini. Sasa lakini nilikuwa tunajielewa, lakini sikuongea chochote kutoka hapo. Lakini juu nilikuwa naona tu mikono venye iko. Sasa ilikuwa imekaa hivi. Sasa venye tu nilianguka hivi, niliangukana hivi. Wakati ulipata fahamu, ulijipata hospitali? Kutoka hapo kwa hiyo shamba, huyu bibi after kupiga duru, watu walikuja. Watu walipokuja, kuna mwanamke mwingine alikuwa anafaa kuja tushune majani na yeye. Nilikuwa nimemwalika hiyo, kwa hiyo nilikuwa nimeshukua ya wenyewe. Alikuwa na katoto kadogo.
Sasa huyo ndio ilibidiwa anyang'anywe nini leso na show ya mtoto niwekelewe, ndio kulikuwa kumenyesha na ni kuko na hill. Sasa unaona watu hataweza kupanda vizuri, so ikawabidi waniweke kwa hiyo show, wanibebe nayo wakiwa wengi, wanashikilia hiyo yote nilikuwa naona, hata nilikuwa nasikia. Lakini kufika kwa barabara hakuna chochote ninaweza kuambia iliendelea. Hata kwa kuripoti hata nini, hata kwenda udhaa juu, hata udhaa nilipelekwa level 6. Sio nikakwambia iliendelea nini huko ama ni nini kilikuwa kinaendelea. Akakukata shoulder, mikono yote miwili, shoulder ya left ya right, na sasa mikono yote miwili na kichwa na hii ni thigh ya left. Kwani alikuwa amepanga kukuangamiza? Mimi naweza sema ni kama kuniangamiza. Kulingana na venye mikono ilikuwa. Ukiona venye unaiona saa hii ilikuwa wasi. Juu nikienda level 6 hii ya udhaya walisema yenye uwezo wako nayo ni kukata tu. Ni baki bila mikono. So ni ulienda wapi ndio ukatibiwa at least sasa? Kuna daktari mmoja alipiga simu Kenyatta. Akasema kuna hivi na hivi, kaambiwa hapana, msikate, mweke ice kwa mkono. Kwa hiyo mikono yenye imekatwa mpatie transfer referral, na hiyo ndio ilifanyika. Ukaenda hadi Kenyatta. Hadi Kenyatta. Ulikaa Kenyatta siku ngapi? Kenyatta nilikaa huko wiki 3. Juu nilienda tu hiyo ni second May. Lucy. Wakati ulipopata fahamu, ukajua ni nini kilichokutendekea, yani umekatwa mikono, shoulder na kwa mguu, ulichukulia namna gani? Ilikuwa painful sana. Na nikajiuliza maswali mingi sana. Nikajiuliza kama tulikuwa na watoto na hiyo usiku yenye alikuwa amekuja, si nikumaanisha angetumaliza wote. Juu hiyo usiku alikuwa amekuja, kama alikuwa anajaribu kufungua hii jacket kubwa, alikuwa amevalia jacket kubwa, lakini akaona acha tu kwanza niache kuifungua, ni kama alikuwa anatoa kitu. Akafunga hiyo jacket kabla ya niuse ile maswali na kabla ya tuende kwa yule mzee. So sasa nianza kujiuliza kwa hivyo hiyo usiku ni panga alikuwa anatoa. Najua hapa akinikata alisema si hata ukiambia watoto ati nini walikuwa wanaendea, walikuwa wameendea kwangu nini na nini tulikuwa tunaongea na wao, si nilikuwa nakusikia. Sasa hapo nilijua na kweli venye uniambia ulikuwa umelala huko kwa plot. Kwa hivyo venye nasema nilikuona pale kwa ile kaduka huko umeenda mahali. So hadi wakati ulimuona pale kwa duka akiwa amevalia hizo jackets mbili, panga alikuwa ameshika kwa mkono ama alikuwa kwa jacket? Ilikuwa kwa jacket. Ilikuwa kwa jacket ameificha. Juu hakuwa na panga. Na hata alipokuja kwa shamba alikuja na jacket nyingine, sio zile nilikuwa nimemuona nazo. Hizo hakuwa na kitu. Alikuwa tu na panga peke yake. So akikuja alikuwa pale tuna jacket normal. Wakati alimpata pale na huyo mtu ambaye mlikuwa tuseme ni mutual friend, unamtuma na yeye anamtuma. Alikuwa na panga. Alikuwa na panga. Huyu rafiki yenu alikuwa ameshaondoka? Alikuwa ameshaondoka. Sasa mkabaki nyinyi wawili? Mkabaki si wawili. Akakufanyia hiki kitendo? Akanifanyia hiki kitendo. Na hata wakati anaendelea kunifanyia hiki kitendo, huyu mama wa huko pia ni wa huko tu, alipokuwa anapiga duru hakuacha. Namwambia fulani acha kufanya hivyo, acha kumkata tena. Yeye anajaribu kupiga duru. Na hata baada ya kufanya hivyo alipitia tu hapo huyu mwanamke wako, lakini mwanamke akajipa shughuli, akatafuta njia nyingine mahali atanifikia. Kabla afike mwisho wa majani akapatana na kijana ya huyu mwanamke. Juu shosho yake alimwambia nasikia kama kuna mahali kuna pigwa nduru, hebu enda uangalie ni wapi. Na hata mamako nimempigia simu nikamwambia akijua ni wapi nduru inapigwa anipigie. Sasa kijana na yeye alipatana, sasa amekuja bio kapatana naye na huyu fulani akamwambia ulikuwa unakuja kwangu? Kijana akamwambia hapana. Sawa. Sasa akajipa shughuli na kijana akateremka. Sasa hiyo siku ilibadilisha maisha yako namna gani, Lucy? Ilibadilisha maisha yangu.
ilirudi nyuma kabisa. Nilikuwa najiuliza sasa watoto wako wapi? Kwetu ni mbali. Shule itakuwa aje? Mamangu ni mzee, simemuona. Ako health yake si sawa. Anatumia dawa za pressure. Alafu nipeleke watoto hapo. Mimi sijui kama nitaendelea na uhai ama nitakuwa aje. Nijiuliza maswali mingi sana. Nikajiuliza hii time yote alikuwa ananikujia, ananiambia yeye ako sawa, hiyo maneno imeisha, na niache kuamua hiyo maneno ya kukaa sigo. Yani alikuwa anasema tukienda kwake atufanyie hivi, na kama tukienda kwake si kumaanisha angetumaliza sote. Hiyo kitu iko inanisumbua sana. Alikupata kwa shamba ya majani, ulikuwa unachuna majani chai, si ndio? Ukiwa pale ulikuwa umekodisha, ulikuwa unafua manguo na kufanya kazi zingine. Hizo kazi kwa hivi sasa unaziweza ama? Kwa sasa hakuna kazi yote naweza. Hata mimi mwenyewe siwezi jifulia ama siwezi jiosha. Yeah. Hauwezi jiosha? Hata kujilisha siwezi. Yeah. Unafanya namna gani? Huwa nasaidiwa. Huwa nalishwa na mtoto wangu ama brother wangu. Yeah. Daktari amesema itachukua muda gani ukuwe na full recovery? Sasa wanasema haijulikani vizuri, ni kulingana na venye tu mifupa itarudi. Yaani nikienda therapy. Juu huwa naenda therapy. Lakini mkono ya left baada ya kutolewa stitches kuna vidonda vilifunguka. Hii. Yeah. Kuna vidonda alikuwa amekata kabisa sana. Sasa hiyo baada ya kutolewa stitches kafunguka. Ndio naendanga dressing after 2 days. Naenda dressing. Yeah. Pole sana Lucy. Sasa watoto wamefunga shule. Yeah, watoto washafunga shule. School fees ya third term. Third term. Katoka wapi? Sasa school ya third term sijui mahali katoka. Hata mimi mwenyewe sijui mahali nitatoa fare. Ama pesa ya kurudi clinic. Hata clinic ni kulipia, sasa ilipie clinic. Yeah. Na niko na clinic 3 tofauti. Yeah. Hai, watazamaji wamekusikia. Hebu tupe picha ya vile sasa kila siku unafanya namna gani? Umeshatueleza unaoshwa, unalishwa. Mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kujifanyia haya mambo yote. Tuambie jina lako. Naitwa Beatrice Wangui Jambi. Umemaliza high school? Nilimaliza last year 2024. Yeah. Unataka kufanya course gani? Nataka kufanya beauty. Yeah. Nani alifanya kitendo kwa mama? My stepfather. Yeah. Hebu tueleze vile umekuwa ukisaidia hiyo mama, zile vitu hawezi kufanya wewe ndio unamsaidia. Okay, asubuhi mimi huamka. Nampea breakfast na msaidia kumpea chakula na chai. Kama pia lunch sasa hivyo. Kama kuna nguo mimi nafua. The same case sometimes namvalisha. Hizi nani alifua? I'm the one. Mimi pia ni the zote. Yeah. Uko how old? I'm 19. 19. Yeah. Kuna mtu alikutayarisha kwamba at 19 wewe ndio utakuwa unasaidia your mom kufanya vitu kama kuoga, yani kumnawisha uso na kumpa chakula. I'm the one. Unaichukulia namna gani ama ni uzito wa aina gani? Si mzito kwa sababu pia ni mamangu, so si nikiwa ngumu. Yeah. Okay. Thank you. Lakini kwanza mbona ukavumilia hiyo ndoa hivyo miaka yote kichapo hadi tukafikia hapa? Sasa nile unasema siku moja huyu mtu atageuka. Atabadilika. Na atakuwa mwaminifu wa ndoa na tena atatii. Yaani mtaketi muongee kama watu wazima na msofu shida zenu bila kishapo. Yeah. Pole sana. Sasa tupe picha ya vile siku yako hukuwa namna gani ukiamka unaoshwa, tueleze. Sasa huwa inakuwa gumu. Yaani nikiona kumepambazuka, nikianza kujiuliza sasa naamka, niende nioshwe uso, nipaguswe uso, niende hapo niketi niletewe kikombe
kikombe ya chai na maybe mkate ama chenye kiko, siwezi jishukuria. Mwenye ako kama naweza amua aseme leo hutakula, that's what I will do. Juu akisema hata nilisha, sitakuwa tu hivyo, lakini hawajawahi fika hapo. Hapana. Umepata support gani kutoka kwa wazazi wako, your mom na your siblings, your brother? Niseme wamenisaidia bari. Juu kama mimi hata maybe singekuwa uhai. Wao wananisaidia na food, wananilisha. Wanajaribu kutafuta hiyo pesa ya kwenda clinic. Yeah. Sasa maisha yako yalibadilika siku moja? Ilibadilika tu siku moja. Na watoto yani kama mama unawashughulikia namna gani? Ama sasa hiyo ni responsibility ya Betty, your first born. Sasa kwa wakati huu niko na ugumu kabisa. Hata Betty hana chochote. Hana cha kuwatunza watoto wao. Labda tu asaidiwe na shoshu. Na shoshu muona ni mkoge. So itabidi tu baki tu huko. Huko tu kwa mother-in-law. Yeah. Peana nambari yako ya simu hapa. Ndio mtu ambaye anaweza kukushikilia kwa njia moja ama nyingine, kwa vyovyote vile, manake si kupenda kwako. Ni ukweli. 07 10 630 886. Umeregister na jina gani? Lucy Gashemi. Lucy Gashemi. Haya. Tupe mahitaji yako ambayo tuseme ni ya dharura, yani yale mahitaji unayohitaji hadi sasa hivi. Ukiulizwa mahitaji ambayo uko na haja nayo, tueleze mahitaji yako na ya familia yako. Okay, mahitaji yenye tuko nayo kama familia, ningependa kama venye yani mtu venye anaweza jua, venye naweza enda clinic, venye watoto wanaweza soma, venye tunaweza pata security, na pia venye tunaweza pata mahali yenye inaitwa mahali yetu. Yani watoto wae wanasema tuko na pahali petu. Na venye naweza pata hata nguo. Yeah. Umetaja mambo ya security. Wewe kwa hivi sasa security yako iko namna gani? Kwa wakati huu mimi security yangu siwezi sema iko sawa. Ako wapi mwenye alifanya haya? Mwenye alifanya hii kitendo ako mafishoni. Amejificha? Amejificha. Hajashikwa yani? Tangu siku hiyo. Yeah. Hajashikwa? Hajashikwa. Chief anajua? Chief anajua. Na polisi? Polisi inajua. Na hajashikwa? Hajashikwa. Security yangu na watoto sioni ikiwa pahali pazuri hata kidogo. Juu huwezi jua siku yenye ameamua kutufamia. Maybe watoto ama pia mimi. Pia hata mtu anaweza sema ati atusaidie watoto wakiwa hapa, pia haiko safety. Juu si anajua hapa anaweza tu kuja atufamie mpaka wapi? Hapa. Yeah. Sasa nani anawachunga hapa? Saa hii kuna brother zangu hawaendi kazi. Mmoja akiondoka huyo mwingine anabaki. Yeah. Ndio maana yule your twin hakuweko, tukapata yule mwingine. Yeah. Wanafanya na shifts like that. Pole sana. Pole sana Lucy. Okay. Lakini tunatumai kwamba baada ya kuelezea story yako maisha na story yako itabadilika, yako pamoja na ya watoto wako. Tuseme ya familia yako. Pole sana, lakini pia tunashukuru kwamba umekuwa mkakamavu kutuelezea yaliyokupata. Okay. Asante. Mkono unafeel namna gani sasa hivi? Mkono sasa hivi bado haijarudisha sense. Iko tu chini kabisa. So nikigusa hivi usikii kama nagusa? Hapana. Usikii kama nagusa? Hakuna sense, hakuna feelings kabisa? Hakuna feelings. Lakini inacheza. Kucheza inacheza kidogo sana. Yeah. Na hii right? Hii right iko na sense nusu, iko na nusu. Hizi vidole mbili zinafanya, lakini hizi hasifanyi. Haziko na sense hizi. Yeah. Kichwa iko sawa? Kichwa iko sawa. Na hapa kwa bega? Na bega pia na paja iko sawa. Okay. Hiyo imepona. Pole sana Lucy. Asante. Karibu. Tuko family, that's the heartbreaking story and experience, quite a painful and a hurtful one, for our guest Lucy Jambi from Othaya in Nyeri County.
she didn't expect it. All she wanted is just to have her peace of mind and heal before thinking about going back to that marriage. Unfortunately, the one she expected to be her love became her pain. And now, a person living with a disability. How can we walk with her? It wasn't her wish. My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Thank you so much for watching.